Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al-Amn TV pamoja na Amigo TV. Kama ada ya Waislamu imekuwa katika mazoea yao, kila Ijumamosi unaitika wito wa Mheshimiwa Mufti kuja katika kazi za pamoja, kazi za kuendeleza ujenzi wa ofisi za Kiislamu Komibu hapa Nyakabiga. Na leo kama kawaida tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 2025 tayari Waislamu wengi wamewasili katika uwanja huu ambapo harakati za ujenzi zinaendelea. Hapo nyuma Mheshimiwa Naibu Kadhi ametoa taarifa au ametoa ripoti ya kile ambacho kimeshatumika hapa, mapesa na sadaka ambazo Waislamu wameendelea kuzitoa ni vipi zilizoweza kufanya kazi. Takriban zaidi ya milioni 300 tayari zimeshatumika katika hatua hii ya msingi na imemalizika. Leo tunakwenda kuwauliza Waislamu ambao wapo hapa, ripoti hile wameisikia na vipi ule wito ambao Mheshimiwa Mufti amewaitia kutoa 1000 kwa siku kwa mwezi kwa kila Muislamu na 1000 kwa siku kwa kila msikiti sawa na 30,000 kwa mwezi kwa kila msikiti. Je, Waislamu tayari wana taarifa hiyo? Na kama wanayo, wameendelea kuisambaza kwa Waislamu wengine? Basi kuwa nami tuweze kuwasikia wanazungumzia nini kuhusu na ripoti na pesa hii 1000 ya kuweza kuchangia. Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayari tumefikia katika hatua nzuri, na majuzi tu Mheshimiwa Naibu Kadhi ametoa taarifa, ametoa ripoti ya kile ambacho tumeshatumika. Tayari tumefikia hatua ya msingi, zaidi ya milioni 300 zimeweza kutumika. Wewe kama kiongozi wa kina mama katika nchi ya Burundi, unajisikiaje kuona hatua ya kwanza hii tumeweza kuifikia? Na je, ripoti ile umeweza kuisikia? Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli hili ripoti ya kwanza kuitoa kwa kama tumefikia ni ripoti nzuri sana. Sana ni kitu kikubwa sana, tena cha muhimu, tena ni fahari kwa kwetu Burundi kuona leo. Tizama, fondation tumemaliza, tuko tunaendelea, milioni 300 ziko hapa chini. Naimiza kila Muislamu wote awe nchini Burundi, nchini popote pale yawe, kama ni Mrundi yuko nje, ile 1000 tujitolee kwa ajili ya Allah kila mwezi katika familia miskitini. Ni kusiku ni 1000, siku 30, mwezi mzima ni franga 30,000. Katika familia baba 1000, mama 1000, kama watu watatu inakuwa ni 5000 kwa mwezi. Na naimiza mtakuwa weza analipa za miaka 5 ime miaka 10. Tizama pesa yako kwenye inakuja ni hapa hapa. Kwa kweli tushikamane, tutajenga, tukiendelea huyu mfumo ikulu itakwisha, tutajenga hospitali, tutajenga masomo. Ikiwa huyu mfumo wa 1000 utaendelea, naimiza Waislamu kwa kweli tuitike kwa wingi inshallah. Shukrani sana mamangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali shehe? Alhamdulillah ya kijambo bwana. Tayari tumefikia katika hatua nzuri, hatua ya msingi hii imemalizika, na majuzi Naibu Kadhi ametoa taarifa kutoka katika ofisi za Kiislamu Komibu katika uongozi wetu kuwa tayari tumetumia zaidi ya milioni 30. Umoja na mshikamano vimetuonyesha nguvu kubwa. Swala hili umelipokeaje la taarifa kwa tumefikia katika hatua kubwa kama hizi? Wallahi kila kwangu mimi na Waislamu wote tumelipokea hili jambo, ni jambo lizuri sana. Kuona hatujapata msaada wa kutoka nje kwa mtu hata mmoja, tungali ni hapa hapa kwanza nyumbani. Wallahi ndani ya nafsi na msikitini nimewambia Waislamu tuzidishe bidii na nguvu, tunaweza tukafikia fasi iliyokuwa nzuri zaidi. Taarifa ile ya kutoa 1000 kwa kila Muislamu kwa mwezi na kwa msikiti 1000 kwa siku sawa na 30,000 kwa mwezi imekufikieni hiyo? Hiyo imetufikia kabisa, na tumeshamaliza ile karne ya mwanzo, na hivi tunasubiria biro zonali aweze kutukabidhi ya pili, na tuna hamu nayo, yani tushasensibilize watu manyumba mpaka tunasikia taraha zinatolewa, hakuna mjadala. Niteka ntangere ku gikorwa twakoze, umwe wese icyo yashoboye gukora nukuri ni Imana yadushoboje. Buri muntu wese navyo yokora ku butima wiwe, ariko kubera Imana byose byarashobotse, kandi turizeye ko nibindi bizoshoboka. Iki gikorwa ntigishobora kugenda gusa, kandi tuzokihonkera impembo ikwiye. Taarifa ile 1000 kwa kila Muislamu kwa mwezi na 1000 kwa msikiti kwa siku sawa na 30,000 kwa mwezi imekufikieni, na vipi mnaifanyia kazi? Twariko turiyumvira ko twofata umuntu kuri buri barabara akaza arinjira kunzu ahari umuyisilamu kugira bikunde, bamaze kumuha ayo mahera agacashira ufisi resi, iyo resi nayo igacigenda kuri wa wundi, kuko umuntu atagiye kunzu benshi ntibari informe n'isa ntibarabimenya, hari abatabizi.
rero niyo ntumbero twihaye ko tuzotora umuntu akaza arinjira buri nzu agatora amahera agaca yashikana ku ufise resi agaca asubiza resi aho amahera yavuye kugira bikunde. Turizeye neza ko muri aya mezi ari imbere igitigiri ca Bujumbura kizoba caduze. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni neema iliyokuwa kubwa sana kuona kwamba ripoti zinafikishwa na kazi zinaonekana zenye zinafanywa. Ni kwa kila Muislamu kuweza kujua sasa mwamko ulioko kwa sasa sio mzaa, ni kwamba siku za mbele kila mmoja atajikutana amejishtua na kazi zimetoka njiani. Mimi nafikiria kwa sasa Muislamu angeweza kujua kwamba hii ni miongoni mwa neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuneemesha katika jamii yetu, ili tuweze kusimama sote kwa pamoja kuweza kulikamilisha hili jambo la kimataifa, la kifahari, la kuweza kujua kwamba Waislamu wanaweza. Mshikamano ni kitu muhimu, umoja ni kitu muhimu, na tangia hapo Mtume ameacha anatuhusia alaikum bil jamaa fa inna yadallahi ala al jamaa. Ni hayo tu ndo. Taarifa ile ya 1000 kwa mwezi kwa kila Muislamu na 1000 kwa siku kwa kila msikiti sawa na 30,000 kwa mwezi imekufikieni na vipi mnaifanyia kazi? Kwa kweli tumeipokea kwa sababu ni picha inaonesha hata yule mwenye hanacho anaweza akadumbukia kunako kupata fadhila za jengo hili. Kiwango cha 1000 hata mtu kuweza kumpa mwenzake ni urahisi, lakini ionekane kwamba kila Muislamu aliweza kutia angalau mchanga wenye uko sawasawa na kiganja chake cha mkono. Hii ni neema kwa Muislamu kuweza kuchangia katika jamii yake. Ni kila Muislamu popote pale alipo aweze kuitikia wito huyu. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimeshangaa kusikia milioni 300 zimekatika hapa. Kwa kweli umoja ambao Mheshimiwa Mufti anapiga kelele mara kwa mara, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuwe na muono mmoja, ndio umetufikisha hatua hiyo ya milioni 300. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila aliyetoa sawasawa na yule aliyetoa 1000 kwa kichwa au sawasawa na wale waliotoa 1000 kwa msikiti, kwa kweli Mungu awalipe kila la kheri. Mheshimiwa Mufti na viongozi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi wametuhimiza Waislamu kutoa 1000 kwa mwezi na msikiti 1000 kwa siku sawa na 30,000 kwa mwezi. Taarifa hii imekufikieni na vipi mnaifanyia kazi kuwafahamisha Waislamu wengine? Tunaendelea kuhamasisha na tunawaomba Waislamu hili jambo la 1000 kwa kichwa kwa kila mwezi, watu walielewe kuwa sio ombi, watu waelewe sio ombi bali ni amri, kwa sababu hii ni moja katika sadaka tunjaria. Kuna faida mbili ambazo watu waelewe. Moja, unaiachia, unaifanya moja katika mawili. Ni unajipa heshima, ili jengo likiwa ni heshima kwako. Mbili, unapata sawabu ambazo zitakazodumu. Tatu, ni moja katika sababu za riziki kuongezeka katika familia. Tumelipokea kwa shangwe kabisa, kwa sababu Waislamu, baadhi ya Waislamu walikuwa wanadai wapewe ripoti ya gisi kazi zinaendeka. Mashaallah tabarakallah, komisio ambayo inahusika na ujenzi ikawa imetoa ripoti mpaka sasa penye tunafikia, na ni jambo kabisa tumepokea kwa fursa shangwe kabisa. Na tunahimiza sana Waislamu waendelee kujumuika hapa kwenye jengo kila Jumamosi, watoe nguvu zao za mikono, kwa sababu na hizi nguvu pia na zenyewe zinachangia, sababu kazi gisi zinaenda ingelikuwa ni kazi ambazo ni wa Edmaso ema wafundi ambazo wanazifanya kama zimechukua hela nyingi sana, lakini kazi za mikono za Waislamu zinachangia kwa kupunguza gharama ya fedha inshallah. Swala hili la 1000 kwa mwezi kwa kila Muislamu na 1000 kwa siku kwa msikiti sawa na 30,000 tayari limeshatoka. Tunaelekea kwa mwezi wa 3 sasa huyu, na imeukanika Bujumbura tulikuwa nyuma kidogo. Vipi sensibilisation bado inaendelea? Sensibilisation bado inaendelea, alhamdulillah. Hivi tunasubiri tukusanye ripoti ya mwezi wa 9 na ndio tutaweza kujua
ni vipi watu wameweza kuelewa hili jambo, ema wahusika ambao walikuwa wanahusika na kuhamasisha ema kusensibilize Waislamu, tujue kwamba wameweza kufikia hatua gani, na tutaendelea, hatutachoka, tutaendelea kuwasensibilize kwa sababu tumeona ya kuwa ni sisi ambao tunazembea, sio Waislamu. Wengi unakuta kidogo ili jambo hawalijui, na ndio maana tutazidisha juhudi ili waweze kulifahamu zaidi inshallah.